Vipi vipi mkwaji watu wangu, leo tuko maeneo ya Kitengela, Kajaro County. Tuko kwa site ya Greensparkle Landscapers and Gardeners. I tell you, I only and always deal with the best. Ukiangalia hapo mali nimesimama kuna cabros. Hii ni courtesy of Greensparkle Landscapers and Gardeners. Nakumbuka cabros tunaanzia from the basics. Atuchukuli hapa juju, tunaanzia na excavation, backfilling, etc. All the processes, mpaka ile ya mwisho. Ile inaitwa compacting, ile ya kukaribisha cabros zikuwe pamoja ama zikuwe na upeshta. Kana hii tumendowe the ukipaka gari yako, hakuna wasiwasi, imesimama vizuri, tuna testi. Tukiruka hiyo pande ingine sasa. Kanyasi kako sawa, unaweza toa viatu utembee vinyo unataka. Hapa nyasi inaitwa Arabica. Nilikwambia kuna different types of grasses, kuna Arabica, kuna Kikuyu grass, kuna Zimbabwe grass, kuna ziko mingi sana. Hizo zote utasotiwa na Greensparkle Landscapers and Gardeners. Hapo ukiangalia kuna kasharabu kadogo hapa kanaitwa Thuya ya blue, bado kuna Thuya ya green. Ukiangalia hapa kuna mmea inaitwa Durante. Ama Durante. Durante ndio inatengeza hedge. Hizi mimea zikisha grow zifike mahali pale wanapigile pruning ama leveling. Unapata ime make demarcation poa between mahali tumeka cabros na mahali kuna garden. Alafu mambo inakuwa murwa, mambo inakuwa kabisa. Alafu tulete kidogo kuniwaoneshe. Aha. Nakwambia with Greensparkle Landscape Gardeners hakuna kubahatisha. Na watu wanajua kazi yao, wanajua. Ukiangalia hapa kuna mmea inaitwa Daisy. Daisy ziko tofauti tofauti, kuna zile zinatoa maua ya red, maua ya pinkish. Hapa tuko na mmea inaitwa snake plants, hapa tuko na bird of paradise. Hizi zote tunasotiwa na Greensparkle Landscape Gardeners. And you know what? Sasa ndio mwaka imeanza. Bado 2022 bado ni mbichi. So leo ni March the 1st. Bado kuna miezi mingi imebaki. Unataka ukiingia kwa compound yako unaingia unavutiwa na mandhari ya kupendeza, nyasi ziko fiti, mimea ziko fiti, cabros zimepigwa leveling mzuri na zaidi, usitafute mbali, usicheze mbali. Wale watu na recommend na wanajua kazi yao na wanafanya mambo ya kufana kabisa ni Greensparkle Landscapers and Gardeners. Nimekwambia na nitarudia, always and only deal with the best. So with Greensparkle Landscapers and Gardeners hautakosea. I highly recommend Greensparkle Landscapers and Gardeners for all your landscaping needs. You never go wrong.